Kwanza hii baridi. Kuna sema story ya baridi. Hii baridi inazamiza mtu bana. Anze kuna mzee amenitumia pesa juzi. Ukatumwa pesa. 10k buda na vile kumezota. Na ziko wapi? Zileta tukule hizo pesa bana. Kakinde nimetumia kwa kinde. Atika kinde. Tutaenda lunch bana. Ai wacha bana. Kwani peleka lunch. Hey, sasa hii ngorofa hii, unajua ingekuwa yangu at least. Hii ngorofa iko sawa. Na utoe ngorofa. Hii mwanzo. Ya pesa je, mapesa je. Ile ni yako ama ni yangu? Si simu ni yako, wewe ni yako. Simu ni yako. Hello. Poa poa. Kwani ulikuwa unapigia nani? Kwenda huko uzwe piga simu kwangu tena angalianga mwenye unapigia unapigia nani wewe? Ah kwenda huko wewe. Za mziara zivi shida yake nini? Ananipigia na wrong number bana. Atapigiwa na naume. Chai. Yari squad. Bora alikuwa afikia ni jamani kwa nimeenda hivi bana nitumia pesa. Ai. Hata wachi kaya. Ndapigiwa na wewe. Nilikuwa nafikiria jamaa mwingine alikuwa ati nimemdai hapo ananipigia. Hata badali mimi. Only to back in the mall, actually. Yeah. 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 Oh my God. Yeah. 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 Hello. Hey, Mambo. Niko sawa. Naongea na nani? Eh hey, ni Keni huyo ni Keni. Ah ni Keni huyo ulikuwa unataka aje? Ah hata yeye hizi kwa wrong number. Hizi wrong number ni mimi. Wewe ni dem. Ni dem. Wewe na ni dem. Pull up, pull up. Anasema ni wrong number. Keni. Nani anaitwa Keni? Unajua Keni? Mbona kwanza umeongeleza vibaya lakini mbona unaongeleza demu hiyo? Ah acha nimpigie, acha nimpigie. Acha nimpigie. Anaitwa nani? Na amepiga tena. Amepiga tena. Mbona niongee naye? Mbona niongee naye? Hello. Hello. Yaje babe. Babe. Well, I try to say. You don't know na. Karango no. Hello. Kwani amekata? Kudima kwa nazake ni Uza hiyo namba Maybe unaweza mpigia mjuhane Wacha kipote na utasikia tu Hey unaweza mpigia mjuhane Ba unajua mtu anangukianga hivyo Skiza skiza ngoja tu Mungu analeta anakujanga na njia mingi manzi Sa hiyo amepitia Thika Road Hili Thika Road Unajua hiyo namba sijui kwa Sana He? Thika Road haizi pitia Ndo hii Anza lafu. Si tupigia mrembo tena ba. Anza mpigia anaweza kuwa mabesi. Unaweza kuwa mabesi. Ah wacha sikia. Sikia. Hiyo ka sauti kuna vile nimeifeel. Sikia. Ile sauti mazia malaika. Hiyo ka sauti bana. Sikiza tu. Sikiza tu. Kwani achukue au nini? Sikiza. Hello. Ah si wrong number. Huyo ni Keni. Keni niko naye hapa. Ah, si ukongie na yeo mwambia weni Keni bani. Hello, mrembo. Ah, uyo ni Keni. Kwani ujui Keni bana? Keni, sinu hapa juu. Yani, umeza au sauti yangu? Mekata. Mekata. Tumpigie tena, mpigie tena. Piga, piga. Unaogopa nini? Aleta sahi niongee na yeo, unashindwa kuongea na mrembo. Ebu, ebu piga simu, waje kuogopa. Piga, tumpigie. Piga tena, sikiza, sikia. Sikia. Sikia hiyo ka sauti venye itaingia. Sikia tu. Kwani nakata kwa nini? Bu, sikiza. Sasa wewe uko na mikozi yako wewe toka hapo. Kwani ndio wewe hiyo uko na simu. Sikiza wewe, sikiza. Wewe uko na mikozi yako bwana. Wewe ungonie simu. Sikiza, sikiza. Oh my God!